iPhone yako kupitia application ya Mail inaweza ikakuonyesha inbox za email address zote unazotumia. Kuongeza email address account kwenye iPhone yako ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, kwanza fungua settings. Ukisha kuwa kwenye settings, shuka chini mpaka uone kipengele cha Mail. Kwenye Mail fungua, then click kwenye accounts. Pale kwenye accounts utaona kipengele kimeandikwa add account. Fungua add account na iPhone yako ita display email services kama unavyoona: iCloud, Gmail, Yahoo, Outlook na kadhalika. Chagua mojawapo unayoitumia. Kwa mfano, tutachagua Gmail. Pale kwenye Gmail utaona iPhone itakuprompt uingize email yako, email address ya Gmail, na kisha uingize password yake, na hapo iPhone itakuruhusu kuchagua taarifa ambazo unahitaji hiyo email address kusynchronize na iPhone yako, kama vile contacts, inbox ya mail, notes na kadhalika. Ukishakuwa umefanya hivyo, tap pale kwenye save, na hapo iPhone yako itareceive email zako zote kutoka kwenye Gmail direct kwenye iPhone yako kupitia application ya Mail. Ni rahisi sana.